ona kwa nimwa itadiria tigori mucio kwa nguo naguo ndire ndio kana na kwa mamwanya nimwa igwa ngithomithia ndire ndio kana na kwa baba wanyu ndiwe na kaundu ngikira ndasi ya biashi ndiwe na na mushiari waku. Let me tell you this, we don't stay with our parents because they are good. Some are drunkard as ya genea refi sini kweli wengine ni wabaya wengine wanafanya mambo ambayo hatuwezi tamani lakini si wazazi wetu. Yes, na ni kule kila adhibu itake kohe okay no kule kila adhibu kwa kona gei kitake gea no kikira kuma kule ya leguo hizi tutotoje kila adhibu metoro ine ya na tutotoje kila adhibu hizi tutotoje kila adhibu metoro ine ya tono niyama kuweta ke kila adhibu hito kila adhibu leguo na mati ya kila adhibu baudu madalini meke kama. Amen. Hallelujah. Mami hede na wele yeta hawa ikide tuiki ya hatu kigia. Akibia tu nere, kumama mima kwa hiku, kumama mima kwa hiku, nami ya liga na. Ha? Ere kwa hiku, nere? Ere kwa hiku? Ere. Ere ya liga ya tako kwa hiku. Ele ya ligeta kanda huko nene. Ele ya conference. Nego mwe ligeta. Nego mwe ligeta salisi. Na kumwe ya conference kaya toete garisi kana zaka. Nito kwa wako kodela kana agari. Aya matowe. Jigitara kame kota ne mingi. Toeto garisi kana. Migire kane datu. Migire kane datu. Migire. Imagine kumwe hindi ya kumato hawera. Kinyata isi. Kaya toete lorisi kana. Igiri, kapani kau boku kiri tuan nak nak kore, no ni ada kamu kira lemah itu lagi. Nanti mau jadi kiri dia, kapani kau buat kiri hari guru. Ini beda ini dah. Beti ko, eh jadi kat X no gitu lah. Ada hati deh. Mana sesang? Amin. Kira kemana kira hari ni? Mana dia gosho? Amin. Mereka mula beri kau yang tinggal kat, diri mual dia mau no. Dia tu dia orang ni. Wahai kita, kita tak kita tuju, kita kau ke, kita adimo, ugu ni kita semua ni ingat, kita nak ke, kita tu boleh nak ke, boleh nak kyo, boleh nak kyo. Dah ini wahai saya kumana ni, tuang sahaja jangan, ni udah wong tu kini dia tiada rumah, mesti kiri ada, ada tu kiri macam mana muda ni, muda ni tu kita tu kiri tu pun pun muda ni, ni udah aku rasa ni situ si kereta. Kuega, no ura, ura di mana? Oka ini mau urmega, oka sih kau mau urmega muatan. Muatan, tujuh nombor ni arada muatan ini makanan atau ni aji naomu. Muatan, oka ini ni kari. Muatan ini mahu kita mau urmega ni dia. Nombor lagi mahu kita mau urmega. Kira, mana mau muatan ini mereka? Kena kan nombor ini aku muatan nombor bintikrete. Muatan tuan tu dia kira. Dia sih orang ni lagi dekau dia muatan. Orang kan itu dah mesti dekau dia muatan. Orang asli kau muatan. Orang awal, orang mana kira dia pun orang mereka sukan. Apa awal ini orang itu dia muatan itu. Itu tu awal itu kita kira. Mana ni apa tu? Papa tinggal di kota Yesus Kristus. Itu hanya rencana aku. Mungkin mama mera kau yang mera. Tuhan sokriya dah rumah dani. Itu doa mama untuk mereka Maria tu kini kau baru sini di rumah itu di masa apa. Itu kita dari itu dari kemana kemana. Papa nak kita untuk kini di maka di dalam rumah itu mera. Yesus itu tuan itu agen ni. Nakal buat kita rumah dani. Papa mau di mana aku dah mera di nyawa tenyawa umur di tuan itu namu. Na papa tu katika aku manika, harap kita mau tegar dengan orang tua ini situ. Itulah di mana tu oleh siapa si situ ada di mana ni. Papa dengan orang itu ya. Mungkin mah papa nak bayar mahu, mungkin mah aku
ukira di ma family ndo ohete orem o wetagi umete maudu mega na maudu mautu gi papa nejo ida bitwa matine ole awa peta ko hoya papa ni tikala wapo papa nejo e ona ni yo aka dibelo papa ni mara patara hadu hadi hanena nene na nige ta kadida muada ni tuite ya kwa ya goberema kimora di me muada ni na nige da mago na ili ma brosi ya muada ni matike mago kinyandira na papa ni ku hoya ga uma he hare hare ha o da matu mwena na nige da ide vitu ma dote ke kuita na na vetu wa muada ni to do ide vitu no me de ki go ya ku ide na kira ni na te ga tu ka muada ni o mu ni ra igu ati di kenera ni wari to ya jesu kira di me ke kula di me pasta Lora di me family ya ke gai mwega. Ga di ma ona pasta sa na family ya ke moga mati mwega. Onora di me ke tinu na family ya ke moga mati mwega. Ga di ma duga ta si ya ku hare hode sile. Papa ige ku magare la kana ike mutia ke mwoge ya ke muadani. Oka mahea la fefa ya ku muadani. Ona magati ka kwebeka. Ona doa na doma akani deno muadani maki magara jesu litu. Oka tika ide vitu wago semani na mapatara ma omu duritare ya ke muadani. Utikaya kutuika te muadani mudu ni umba nyuka ya muadani ala soka mudi kwenye tarubiani tozu ni ikatibu nyuka muadani mahe ya geti ya siya kuhi ya muna maki mwena na maki di hide vitu hiki kwa kwa uhea mudo kia ya kere ya kere ya kere na hile ya hide vitu atuike wago wakari ikarundi ya kere Jehova nito adowewe Jehova mwena na ito siyo dada akune hake da suma akure kwa kukulewe muadani aduale mahuja gerio ni ane dugeta isi siya ku muadani hide vitu kira gio de mea lile liya watu ika wako mahe nito adowato hide kira gio de muadani tuwa hoya na tuwe kiti ya papa hiki uri tuke ya kema adi mire kari si muadani leke ituke siya kwa mamoko hida vitu iki umakarago diko vita vira muadani ya kei ya vitu vira okorago wei mwiki mati ya masi na nige ya gare ito rea kule gosabu gari si muadani iki dina kira muadani ona horo wako tukaka na horo wako tuikake muadani ne ya chemanye na maoko mare matadele hindi papa ni tuwa lekana na mwade ni wari ito rea kwa hini muaga hida vitu ni todo wewe ika imu wega na weika imu tugi okira adi mafamire ndo yanga na muadani ona famire si ya dove aria mebe kwa nyute ndo yaku fafa utuiga wako maadima ni todo ni wora adima kwa hiyo kira adimo kira si maa korewe na kore mwoyu na kore roho mwuzeli kwa holo kuna tuwe pekia Amen, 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 amen. Ipika maa sarata. Imete kalida ime. Kaunika anyo. Aya. Hallelujah. Hey! Ay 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 I'm telling you. Hallelujah. Amen. Feel your power. The Taka Tumarizia. Feel your car. Oh, never to be a car. Now, I think I get the mail. I don't think I can be similar. Bwana siku ya tena. Amen. Mudu wote wako bosa ni kuaga handu atahendo kahinda ni kuaga ena. Sambo taki ni kati. Atai kan ni ni. Ewe. Toina sio. Ito tore akadha eki. Tuti ni no na romo ero wale ere. Wakadha eki. No ni ate ere. Kenya bere mbuteri hani. Nikaba uikara hare mwadani. Nikaba uikara hare kisto.
ganeye puro que te coge la llama me gamaye tiwa ga ganeye camaro he ga na na ya ni tu ate Is this a house? You know, Mikono? You know, Mikono?
sema Mungu, kile nilitarajia kutoka kwako nikipanda hizi stairs, wakati nilifika kwa hii madhabahu, bila neno nimesikia na kile nilikuwa natamani nimekipokea. Naamini nikitoka kwa huu mlango nitapokea muujiza, mambo makubwa yatatendeka katika familia yangu kutoka sasa. Leo ni mwisho ya mabaya na ni mwanzo wa ufalme na maisha mapya katika jina la Yesu. Mimi ni mbarikiwa, siwezi laanika familia yangu, watoto wangu, doa yangu zimebarikiwa. Nitaishi miaka mingi ili nisifu utukufu wa Mungu. Katika jina la Yesu najibariki. Amen. Thank you, neighbor, mwambie now may the grace. Nagwa wega na wendo wa Ngai nataka uimbie huyo mtu mbona naye hapo karibu, mwambie ubarikiwe, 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 ubarikiwe sana. Toa na nyumba yako ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Wewe pia makoro yako ile. Apia huyo mwingine ana makoro, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Tafuta mwingine mwambie uinuliwe, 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 uinuliwe sana. Uinuliwe, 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 uinuliwe sana. Nemo kena, nemo kena. God bless you so much. Let's meet on Sunday. Wacha niende nikapigie wazazi. Then tutaonana Tuesday. I'll be here this week from Tuesday, Wednesday, Thursday. I'll be here kutoka asubuhi mpaka jioni. Na ukikuja usikuje mkono mtupu, kuja na sadaka, kuja na nini nyingine kwa sasa? Kuja na funguo za gari, kuja na nini nyingine? Kuja na kitu ya kukula, kuja na kitu wewe, kuja tu, usikuja tu basi ni dokoro au na koro, usikuja tu na moyo. Kuja uone mchungaji vizuri. Kale my appointment is on Tuesday, sioni. So hakisha tumeona na God bless you so much. Watu wa Kiambudi waone dakika moja tu wako kwa ofisi. Wote waingie kwa ofisi. Wa Masai. Mtakuja, nataka kuona nyinyi wote. Daniel utaniambia siku. Sawa. Asante kwa kuvumilia, niletea mtumishi wa Mungu tena na tena. Alo, wengine ndio hiyo ndio hiyo. Wengine ndio hiyo.